Hello? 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 Am I talking to Chitoshi? Hey! You know what I'm saying? That's your fault. Iwo Chitoshi. Not if you post it on Facebook. Ala nakupapata, delete those things before I lose my temper. Nakupapata, tamukanwa? Tamukanwa? Anzo ichipuwa sana neo shine mkwa shinobesho. Unfood, tefya upofo nchile sekeni. Unfood, tefya ndekweba. Zidita na mfoto ziyambi, ayo mfoto mwe mbwai. Unfood, tawako anwapo yo, tawako anwapo. Awe. Tene na postile. Nya siri comment management ya postile. Awe na papata, ina na kuchitana richitaka remove oni. Narekweba no kukweba, narekweba. My relationship ya kuposta pa mwero kasebana. Ata se, usarebu wafiko. Share miri shapanga nda. Na phone ya wano kuna fertilizer ya wano kwa hili ya bareri mina. Taine na shitire. Ata, tamuita shamwe bantuwai. Iwo siyo nso mwanefe kwa ti nikomedi. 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 Wala papa wembuwa we. Wala mwana nomba reality. Wala imona. Ure njite mbwa. Namba ure dating mbwa. Ngata wafifute. Me and my uncle will sue you. You gonna explain in court, I'm telling you. Ngata wa fifute fia upo mu bikile pa social media. Eh no, shini mko shino we shini fima sini comedy fia upo. Ushiende no mbaina shamba ku delete ma photos yanzi pa social media. Na kupapata sana. Ushiende ushini mko shino. Eronga nya sini comedy we ra ibikira mono ku ibikira mu mfia upo wa mwana wa mbwa yo wa chiri ureyo. Ara. Manani. Erone yori ne fumo re mpisha mo ku mbwa shino na ikufumisha fumo. Mushe ulichipa sana wai. Ufuwa kwa kufuira. Ufuwa kwa kufuira. Namba tawa fumisha fumo. Tawa fumisha fumo. In fact ni ya vili pantu. Ero fenga tawa kesi mkudi londore yu nefumo. You face the other side of Mika. Fia bupuba. You are not the first one who can. I want to fill up. Wawashitana move on. Namba ya fumisha fumo yu kushita move on. Na ina pantu narichita move on. Narimona pona habana kashava emba. Ukuchira ima mwafinshi ngwa fiyavana kashi. Leave me alone and leave my man alone. Joshua, len tumi na ntumi na mafoni kuna ture mtuka nensere. Nishu ya mtuka nensere. Ushwa di mwana wa mtu na ngudu mwana wa chinama. Me, I'm feeling to understand you. Nishu kanshu refuwa kudi inai. Nishu refuwa. Bona kuwa kwa Joshua, len tumi na vya mafoni kwa tu. Ure tuka na Joshua nensere. Fishu refuwa ya. Ita sinati boyfriend chobe. Nari titumi na mpafoni. Nili radio line. Nimbo.